There's better to live in a small corner on the roof than to share the house with a woman who is always arguing. Bwana Yesu asifiwe. Ah, bwana pole niliyatumia tondo inywe na inywe iki. Hapa nataka kuwanenea wamama kwa sababu nyinyi ndio wewe. Ndio nyumba ya gari. Katika nyumba ya Mungu. Ona kolehede ya Yesu. Hata katika wakati nyakati za Yesu. Na inywe mwari iki. Nyinyi ndio mlikuwa wengi. Na nigeza adhuri ya nyumba kadha inywe nyumba ya gari. Ndio mabana zenu waje katika nyumba yake. Ndio kwenda mrole haha muno. Nataka muangalie hapa sasa. Ni kama kutora nyumba igoro na aja. Koineine kayo ukira nyumba nene theine hamwe na mutumia wa kibibi Bwana Yesu asibiwe tareke thome yakwe yake thukutondo hau au atumia mutiki wa imeni kwa sababu hapo wa mama hamwezi kusema amina. It is better to live in a small corner on the roof than to share a house with a woman who is always angry. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akare muna iwa kile kanio yake uga. Masikia maandiko. Atende kama mudhuri atinkara nyumba goko siri gigo na hali anakuwa na. Yaani mzee angekaa ndani ya nyumba kule kwenye siri. Na imagine hai siri gigo na ko siri gigo na hali anakuwa na. Kuna siri ndani. Kule hapo ikara kwa nepea. Kule panya wanao hizo. Ando hapo ikara goko nyumba. Badala ya kukaa katika hili. Ona kuruena kina mativi na ndo. Hata kama Ado awe kana na mutumia wako wake bibi. Badala ya kukaa na mama ambaye mutumia wako anyonyike. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tafadhali atumia kondo adhuri tulio kwa wana gai. Tafadhali wa mama kwa sababu wanaume tuliambiwa tunafanya. Ngala adhuri ni mwata kwa ikarania na nyewe. Na wazee wenu waweze kukaa na hii. Wakoyo tigai kebe. Mwaka tuache mdomo mwingi. Tigai ndeto nyingi. Tuache mambo mengi. Ona ni hata tuote kumagusha nyumba ile. Na hata tuweze kuwavutia katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Dugatare. Mtumishi. No akiota kuomelelia. Anaweza kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na yule yako atakuomelelia. Lakini yule atavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni yako atakuomelelia. Yule ataweza kuvumilia. Wakuni yako atakuomelelia. Yako ataweza kuvumilia. Yetike kebe. Basi acha mdomo mwingi. Tigane thonyi. Acha mambo mengi. Toka mwa eno tulika. Na ndani gwarauga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Nigaa kutubia hala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You're watching Praise Jesus Network Television. Praise Jesus Network Television, where Jesus is the King.